Yetu Francis, family, mama na baba na watoto wote, na jamii kwa jumla, marafiki ambao wamehudhuria mazishi haya, tawaomba wote ni wasalimu katika jina la Bwana mjambo. Umonene ya bakwe? Ya bakwe, yes. Muko salama? Tulikutana na yeye kwa barasa. Siku ingine nikipita, akanisimamisha njiani, tukaongea. Bahati mbaya, akaniambia angetaka asali mahali ninasali. Unasali wapi madam? Nikamwambia mimi ninasali Nyandira PAG. Akaniambia nitakuja huko. Na wakati alikuja huko, nilikuwa nimeenda kanisa kwingine, kwa sababu mimi natembea. Siku ingine akakuja, nasikia alikuja mara mbili. Nilikuwa tena nimeenda nyumbani kwa sababu nilikuwa na shida nyumbani. Nikaambiwa amekuja. Jioni akanipigia simu, kaniambia madam nimeenda kanisa mara mbili sijakupata na sijisikii vizuri. Hapo ameenda hospitali siku hiyo, sijisikii vizuri lakini nitaenda hospitali kesho. Na siku alinipigia akiwa Nyamache hospitali, nikapigia wenzangu waende wamuone. Wenzangu walitaka kwenda kumuona, wakapigiwa simu ya kwamba amekuwa transferred wapi? Kisii. Siku hiyo alijaribu kunitafuta kwa simu, atukua, sijui network ilikuwa mbaya, hata usiku anajaribu kunipigia simu. Sijui alitaka kuniambia nini, lakini nilimwambia nitakuombea. Na hakika niliomba nikijua ya kwamba Mungu akijalia yeye akinijalia nitakuja kumuona nikitoka nyumbani. Asubuhi nikitoka nyumbani, in fact I was supposed to come on Monday, ikabidi ni travel on Sunday. Nikisema nikuje nimuone nani? Francis. Bahati mbaya sijampata, lakini nilimuombea. Francis amelala salama. Bwana Yesu asifiwe. Francis amelala salama. Kwa hivyo ninasema pole, wacha Mungu amlase mahali pema huko mbinguni. Ingawa labda wengine wenu wanafikiria atu kumuona wapi, kuokoka sijui na nini, hiyo ni yake na Mungu. Bwana asifiwe. Sasa challenge ni kwamba wewe na mimi ambaye tuko hai, munataka tukae staili hiyo, yani the last minute ndio tunaokoka? Ninataka tu niombe ya kwamba tumjue huyu Mungu. Nitangu nikuja hapa nimekaa karibu 2 hours. Sijui umerealize. Na ninasikia watu wanasema wanasifu Mungu kabisa, which is very nice. Lakini matendo yetu yanaambatana na hii Mungu tunamsifu. Tunaimba kabisa, tunasifu kabisa, lakini matendo yetu yanaambatana na huyu Mungu tunamsifu? Wacha iwe swali kwetu, si ndio? Iwe swali kwetu kwa sababu hakuna jaji hapa. Wewe unajua vile umemjua. Lakini lengo letu ni kuwaambia ya kwamba si vizuri nikuje niwafanyie kazi. Na ningetaka sana, ningependa sana tufanye kazi na watu ambaye wanajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mambo ambayo sisi wenyewe tunajua ya kwamba tukijiinvolve nayo hatutafanya maendeleo ya binafsi. Hata boma zetu. Boma zingine hapa inalazimu chief ama assistant chief akuje ndio watoto waende shule. Na hiyo ni kweli kweli? Inatakana tukuje tuambie watoto waende shule? Sio hivyo, si tunajua lazima tuwaelimishe watoto wetu. Nini wakati wako huko? I will answer that. Na sitakuwa najibu. Na ninaongea hapa wengi ni kina mama. Na ni mama ambaye anajua kusaa si rahisi. Ni wangapi wanaamua? Ilikuwa Samuel here. Akaniambia madam, ingawa niko na shida ya epilepsy,
ile imechangia ni pombe ambayo imejaa area hii. Hiyo ndiyo aliniambia. Ni pombe imechangia. Mpaka hata mimi nilifikiria ni pombe ilifanya akaanguka mpaka akachupuka. Akaniambia madam niko na epilepsy lakini imechangiwa na nini? Na pombe. Na tutakufa. Watu wamekufa area hii na hakuna kitu inafanyika. Chief, we should say enough is enough. Tuache watu wa Mungu wasife kwa sababu ya ujinga, ujinga ambaye hiko hapa. Na mama ama baba yeyote ama mwenye anaunda hiyo pombe, ninataka nikuambie hivi. Mapastors wako hapa, nimeona hata reverend amevaa kola. Ya kwamba tuombe Mungu anaye ishi mbinguni. Tunajua anasikia maombi yetu. It might not be today. Sio lazima itakuwa hii ambaye ati ulipanda nini? Maragwe. Ukipanda maragwe utavuna nini? Ukipanda mahindi utavuna nini? Na mahindi upandi siku hiyo na uvune, si ndio? Hebu tupelekane hivi tu. Mam, uwezi unda pombe ati unasomesha watoto wako leo utaona. You will come to witness this. Wasii wa wenyewe wameenda wakakufa kwa sababu ya pombe kwako. Na unataka yako apone? Haki ya Mungu haiwezekani. Haiwezekani. Na mkitaka leo tulete maombi hapa sijui mapastors watakataa. Mapadri, mapastors, mutakataa tuombe? Pombe ishe. Mpaka hata wakati wa mazishi unaona mlevi hata hana heshima ya yule amekufa. Anaongea bila anataka. Hiyo ni heshima? Kikwetu unaheshimu hata yule amekufa. Huwezi ukakuja hata kufanya hii ni kama unafurahia. Hello? Yes. Ama wengine wamefurahi? Hatuwezi kufurahia. Kwa hivyo tuseme nini? Tuachane na pombe. Na wewe nimekuambia ngojea tu, it might not be leo, haitakuwa kesho, haitakuwa 2 years to come, lakini utavuna yale unafanya. Jinsi unaweka watoto wa wengine kwa mchanga, hata wako wataenda hivyo. Sio lazima awe amekufa kwako, amekunywa pombe, akaenda akakufa kwingine, akaenda akapata kansa, akaenda akapata complications yoyote. Si wewe ndio umeanzilisha au anzisha? Niwaache hiyo kelele. Niseme ya kwamba hii ni mwaka ya uchaguzi, si ndio? Usizingatie kupenda Mungu na kuwa sixth sense wazuri, si ndio? Acha Mungu awabariki. Ay, la madre, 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 la mad
Mumbili. Pole sana. Ase abayiwa anumwezi. Umwanu inu banyuli. Kaba nyuli. Nyasao mwenye pechinga kichia ya mwenyete na hende ichiwa mweli. Iwana aliko kupa sabahiga. Awana waliwa ande batia hini. Mbato mbende ya wengi kwa na mamu minu. Lakini kwa wengi mwesimu kade kila sikinu. Bono tima etina abadukuru. Wengamara abadukuru mboreko. Wale ndo mumi na iga. Konyuli. Kekera ni ulele kila jengwa. Ya sawa mwenye. Mbile mwenye. Njini chuo ni mwenye. Ewe wewe ni ika ayo alika wa sipe ni mwenye. Mwaka mwenye mauna alaka amenye tebuone. Akamira buona rajaga. Imanye tiko senara kwa lato manga na ambi akare kuto wana kwa sakare kubarama. Eza kogara kimu chua na ite pimbi kwa tegi mwoto. Ika urape tisingi kiyani. Wono, eke wanko nyora maene langware tenu umano ya garware tu umano urine rure kumosani wane. Urura sobo siwese. Eke rara arete mbaga ambete na tato umawa. Rora, mueca, sara, mueca, sara, ya cosa. Tiganya saba ditere koikere terengo ara de koira yo uru tenke ade go ti onde dineshe mediane goruda bo mayete karu mwana tore nere kericho de ni no motore ko miya sana no mo yo kaba kaka onde yo beide bobe na bona moikere te nyakitari tukatema kumushugulikia. Lakini, nyasaya akamuira. Esi igomba teba, undeli alale salamu. Mosese. Ya, kwa upwana kwa neli ngane limo, peso. Kwa soira. Uno de los que se ha hecho, Osman. Como canadia. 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 Como canadia.
Kiyambo kwa na sete ya sona hawa. Ndiyo vya. Mbiya kwa ya natombo ya. Asama ya ta uikifu. Kwa ya magero. Mburo mrawa. Anti kwa kukaka ila. Mburo kande. Mwairi uye mwezi. Pole sana. Makweli na bara maruro. Ekera ajire. Lakini ya se jirani ya re eroche nga. Ense ya re nga yu. Lakini ya olio betri na eroche goro. Chama ya tango lugu chastas. Kwa so nenga. Mwaka kuru kwa tano. Kwa mkarandi ya. Kwa hiyo kwa hiyo kwa kwa hiyo kwa hiyo kwa hiyo. Sama ya tano umma kwa so wilfredi. Kwa hiyo na vendona kwa hiyo kwa hiyo. Umuroma kwa ti umarua kwa mboka. Kwa mkarandi. Mwaleta ni sanko kwa kwa mboka. Nenya woke. Kuna neza wako? Wako nani? Sama lieta nkola kurusi. Muka mlo meni ya wako. Sama lieta njisi ya sewe. Nanchungu wakwani ya wakina wanane kwa hiri rabia. Sama lieta nkola kugira disikiru. Muka mlo meni ya mwanane. Uyo sirene kasi ni ya. Musa sirene kwa mkwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Njemo manyeti. Manyeta mpita mamanyi ondimu. Njeno nyangau. Mama nkwa mboka. Kino mumuro kabele. Kase ni mtu. Nje la mkwa ni mbi ya mwes. Ya mwela soja utu apale. Ndeli mtu wata yetaye. Nde una achiri. Wala kinya saye na ama ite milo ya kene. Sama ileta ndoris ke mtu. Nyangau. Mama kwa mboka. Ndo mwano sita. Jena aliku watu ondeli. Sante. Mwana na wako. Mwana na wako. Nje wako kukumas. Shiro mwurimu. Mwuru watatu. Asi nyumbene na ya nyangau. Mama kwa mboka. Nande. Nungu pasta hivu. Anawasi. Bwana Yesu asifiwe. Biyamure. Usamaritango kutobu ya yami. Wewe njavuki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza wacha ni mshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa tuwezea tumfika hapa siku ya leo. Si kawaida yetu kufika hapa. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa John Kobare Ondimu. Kobare natoka huko South Mugirango. Mimi ni mtoto wa saba wa kwa mboka. Kwa majina ni John Ondimu, the last born kwa familia ya kwa mboka. Ya mwe mwe. Kama yita mwe kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yabuinua mkono hii. Sama yutango Westman, Samson ni mama nana, kwa mboka ni anti yani. Pole pole tu. Masuwa atiwe kwa pole, masase niwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bia mwana mwezi. Mwere temuro ukande, jomili ale kukwati. Kee nyomba mwaka mboka. Bia mwana asai mwale ata. Mtobuja ya masala. Bwana asifiwe. Ambaye mmemwona naye zungumza hapa. Ndiye kijana mkubwa wa familia mzee Ndimu. Haleluya. Karibuni sana. Najua kwamba kumekuwa na majonzi. Kumekuwa na mengi ambayo yamekuwa yakitokea. Kumekuwa na mzimba la Samantha. Tena tumeweza kuwa na mzimba mwingine tena katika mwezi huu. Lakini yangu nataka niseme kwamba mimi ni mwanadamu. Haleluya. Na wale wote ambao wamekuja I'm going to go to the house. Kijana wa kwanza kwa hiyo familia ambayo ameweza kuambia ni familia kuu. Kwa sababu familia yetu na familia mbili. Na wacha Bwana aweze kuwatetea, awapiganie katika nyakati na mjia. Hii ndio tunataka kaje.
Bonnie and the medical thing, they mean a key. Now, we will like you on the new deal. Not gay. I can't wait to go and I want to go to the cake. And then you saw the woman like the cake. Eh, and the gun like the Nasalimu Putano. I want to know and I want to know. I was not a boy. I am going to go to the house. I am going to go to the house. I am a family friend. Ahí no puedo sana, bañar para llegar y tener un pan. Todo un buen. Ya no sé, la cual es solo que es un moque, con una que en vene, solo mamó, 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 Shirini na moja, tusome shirini na tisa, voyeke pungo, voyeke, tuikeri, sarasina, tatu, asenge, chibiro. Kitabu kia Luka, shirini na moja, tusome shirini na tisa, tuikeri, telatini na tatu. Ingana lina negole kwa nerete, nigoro yogore ndi, wakani ilie.
Pegote Raiga, Atavatevia, Omorenganio, Vigilipia, Omoko, Naime Teleonsi, Ekeregochaka, Wasevoka, Mara Nakomaya, Asimio Yenonga, Embura Yasirovotua. Naime, Wego, Komokora, Ayo, Agokoreka, Namomaye, Nga, Urotuaya Sai, Nga Nebori, Sarasina Bili. Eke ene na abate huye, eke gori ete pike goreta no yangake, wika yonsi aikera nire. Iwono na ense na viepe, kulinda manganane, tako nyara goreta no yangake. Tika ngiro ure salasina tatu, nekino kikera vekirenga, ditukuli arero. Iwono na ense na viepe, kulinda manganane, tako nyara goreta, no yanga teno monene tiga sendiringa na diai. Na voigo ekere muraro rea yonsi agokoreka. Na basoro iraba na banya saa sebilo tiniku irabilo vitambe tu ikaranse. Tote gere ringa na diai nyasa honde tazuka. Na voigo tuate vigunga ke muraro rea yonsi agokoreka. Kume ange. Dugu wana ineboli. Ebiga bingo kwanu wa miraro reka nechinga kichwa moelio gose. Wese bila abebi manyelubio kuhila na kuwa mwanu mwanyabantu mbile biebi. Kote bi watura nga chinga kiche bisaku, nebisaku, na binge ya kukura gento kieke. Bichake kuruwana. Wese kuligiri liya sikuri. Na mangana agendele teko barula maene nebi manyelubio nga, chinga kiche kuhila na kuwa mwanu mwanyabantu ngange chikore te gento ki. Ngange chile. Mwanene ye sabaku besana. Chinga kiche kuhila na. Ngange chile. Maricate van a querer torar de Bibionsi, Tomayen a Chingaki, Chukuira, Quaye, Nonia Chirang, Wolcha, Igorona en Seye, Nabionsi, Bilibiro, Romo Sanione, Ocoñara, Coligeriana, Maisa, Gonevio Taricora, Tuate, Viguana, Navicoragento Cheque, Birabion, Biete Cura Senseye. Inga igorona ense ne bireo. Mwanyabantu ntori aroro. Inga igorona ense. Abuga sende nchamo na aye. Into ete kuru aroro. Kurende elira tigare guika kare na kare. Inchirende ditanyare guita mosacha mokungura. Mumurano moisekura. Elitanyare guita. Neri inga narianya saye. Kwana yesa sifiwe. Pionsi pi arasani bane. Inga ambiete. Na uchiwa mumu usacha. Uchite. Kwana asifiwe. Korama yomu kwenere nyasai. Tungwane inebuli. Aiga na mora ngange. Lakini pingiche pia yuoche kwa nganja. Ena achango tebye kene ngeringe seye nebirongo utamire. Tatango uchare kwa nanyogo utaniga uche kuhia bachemu baje boka. Anamura kila tautewa amina. Lakini ya mwoko ni amiringa niliyo kila tauta mwokuwa. Kwa la yusa asipiwe sana. Yusa manyola kristo yako motoria sobo imabuwa letera ikirali tuko useta yekanko ligiretsi. Ndebe nga kika asina ajieta kwa chora na akore tani okobe. Kirali tuko kere vila miga toge ndeleta kwa lumu ya noho nile mwanya saye. Kwa la yusa asipiwe sana. Ense yera tiga tunyo la nina kwa lini ya kuchoke. Kota kete kosa vile family. Nava mintu kali kule magegana, runari kuboja singe ncho. Ye familie yiga, uramburo kapoko kwa ugoicha. Nava igwa turidi ngana, diwengi asinge yiga. Nanya saa yere mie, naendu huya kwa hivyo kende kwa hivyo isana. Kupa ramburi rama poko, ekere tuko basabira. Mwanine, yoromu ya tata siri dhali ya Yesu Kristo. Nangoto giri Jehova, nakupa kiri nakuimu kiri liguru na hindi nakulombo nini. Yamuna singi nchina sae kwa vele kogo teni na pamoja ni ngeye. Kuruli ngana ya makuilia ya igali iso ase ngeye iga Jehova. Kwa vele kuko bagitela kwa vele kuko vichandela sekele lingana na sekele limo. Kwa vele kumunya kilo ya keleba alinge kuru veligoro ye vitu kibila chikuwa galumo veloe. Kwa vele kuko vichandela keleba alinge kubulia ngeitaba genibago tutalila naba inaba saani vara beba akulia. Nasa witu kwa kwela mangana manene kwa kwela mayagwe kirelele kertuku chikumwile nyasiri uroba salu yete Jehova. Kwa liba kiri yete jaga singe chukwa kwela manene.
Biyamana singi chiaba ili nabasani ya babika Oko wako kwa wako tukike familie Iga kufanikishi mulugulio yoko ya nero Wabasa vile Jehova ubu ya Nama vile vikudu wa sori viva isani Rolekana bunuro mwenene Jehova Biyamana singi chiaba onsi ba vile bago sabili ngeye iga Mubasoyo nabalu kwa wabasa vile nga nasawu itubu ya Nama vile vikudu wa sori Pisane ama gimabo ni chinga chiaba onsi Bili muna singe chiyi ya mate yiga na sawo ito kwa teleni likuwa bagu wa nilikuwa bale mili na lelo yike kerebagu chiwakiru manchia vuku wa iliku ila na sinyo mbe ili aroseli vwe na bambu wababalia na sawo ito na vuri lingubu ya buka kubake ndele kuba isano kendele kuichani ringi yiga uba sibe nuru kiliru wago na sae kerebagu chikorela ne kerebagu kuligiri ya bakuburi liwa kari yu mwabu Francis yondiri yorura ororo tatabu wa mabela uba inyori kuligiri ya sumo saraba Kere bako ilanga nga itura Lucy Francis ya mayari ya ringe kukora Ya sawu itu na manjirenga Nasa litinu mchuu cha ilu kage utende kitaka gire nganturuo Lekini mchuu ilu kakora mangana maya na inda manina kakoreka Ya sawu itu kuituru kutumuka kwa Francis Amangana manene na mangana maya tiga chake kukoreka sengei Ilubano chenga Francis ikaroke beyo ringe kocha kwa bali chivu taiyo Atabuwa mavero bali chivu wa sengei yega Mungine kilage ndende tekurela Mugake kerage ndelele tekurira Vana wa mwabongurira vari Vairi nava sani wa alende Tatakuwa mavira iwa ya livaga Okora yara maneno okora yara mayaturi wa kiri yetari yao Vonsu ki nava sabiru vujabu yao Varoleka nile na hindi vichandile Vahuko shemeli ya huyu tani tiyo mire Jehova Tumatinga mwenye vantundubwe insi huyu numu kungu na kwe Kure ndi nyasaye Aipangi ingetabu kiyoko Ingetabu kiyoko manuka Basi semiri abagu kutumoke kuruwa semiri moyogo kuruwa soko kora kwavo Ikiagara uku wa makuwa kora kwavo inangove kukuwa tunyana Na manju londiri yoko kora kwa ekuwa mutunyanile Na intuwe kerotura akora maya ama yaitu na atu tunyana ni utichakove luguru tukua kari na kari So ustu wasabiru wanja kwa wakoreke Ichandile ngeye kuna kore nganuraro lebe wia Baili nabasani baicha singi nchugo chako ene kukurara kundiri Kibako yende nabasabiru wia buao Nabasabira mabirao Nabasa vilo mwerembo, nabasa vilo vosira buwao. Yuma bara aline nyasao venteleba, uba etana nebusu na maega chinsemo ni chinsemo. Uike kereba guika, yutari ya gono rida iguwa bonene. Yosa mdinga asonsu wanja kwa wakoreke. Nekereba kuru introduction na asabulu buya buwao. Ukugu sabatu wa sabina tutarambali muiko kwa mchini utarambali, nuikile nubuna korenga anuraro lebe buya. Ya kubisitu. Kwa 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 Nitaanzia kwa wazazi ili tuweze ku wajua kutoka hapa. Anjua manene na wakuwa ni jumbi ya mwari mwesi. Marieta ane ankuro kujunia nyavoke. Igondro yu maturu kuru gale. Maiga nomara angange igondro mungro manene. Ukuro kusimi ya nyimpa. Uyo marangu. Anjua mwari mwesi. Jengoro kukero nita nyavoke. Aki mon sabera, ere onne na buata, awo na wande jadi na fata iya, nunda na buata alikoding dai kuambu kamu orang yang nakut, iko wana zatino awa mutu me kawesa, ona kondiya rana kawesa, aku nia nanti rana ka, uci, asih moga na moga itu biya, kalau waktu itu nunda dia penulis, yaudah. Hoy se va a poner. Bwana asifiwe tena.
Mimi nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya yote. Amekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Ile kitu ambayo mimi kwa nasema niseme Amicho Onderi amekuwa wa msaada sana. Wakati kuna tunamwambianga hatuna kazi ama hatuna kitu, wakati anatuomba anasema siku nyingine itapatikana. So alikuwa anatupatia moyo kuwa si kila siku utakuwa utakosa, sio kila siku utakaa bila kitu. So na ile kitu ambayo nilikuwa nasema kwa watu wa hapa, ukiona mtoto wa mwenyewe for example amepata kitu, usione mbaya, kwa sababu siku moja hata wewe utakuwa mgonjwa, huyo mtoto ndiye atakusaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo ni Geoffrey Ndimu nasema asante. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Peter Ulimu. Ni kijana wa pili katika nyumba ya nyanyao. Ile kitu ningesema wageni wote ambao wamefika kuja kutupa pole, naomba maombi yenu kila siku muingie hapo mtokapo, mlalapo, mwamkapo, mtuage kwa maombi. Familia yetu iko na shida sita ambayo Mungu akubariki. Ondeli ilate kiona mtebeti wa ninga ndio cha ukui toje kumenya na yeye ndio. Yuko kwa kwa ngete na yuko na tena na John. Ndio ile yellow. Na yango to kutoma kwa hiyo moyi kumenya na yeye Nairobi because hakuna ajo vera hivi kanga. Na ndio tole Nairobi. Kilabane kato kwa na nere Ito kwa liga ike karacho kwa na jagitari Akaru ala lantemi Enko kwa nande Takila ito kwa na kano uto kwa ke simi Nkanyo ala simi ya eteli on Nari ili wana ajite kuru jagitari Ajite kwa sirira Takila kumu wa soyu Kwa na natemi li e family na wata iringa Nerule inche Tomeye nondeli Na hapa karu wale tunari Because ni maiti na sayo kwa harari Asikila lingana Ekato ikananga uchiri. Yesaya nama iti sababu. Nandiyo natebe nga motu sabiri. Kiyata. Yo nangendo natebe. Udo nukuyensi uchita kwa letra poe. Nangchika nje. Lakini ya keroku ya na uchiso ucha. Yesabu akurae. Yo ikiyara mwene vya manyabandu mwa uchikurina. Ngakia leo si. Zai kara wakoni na umu hati gaja suja kera umu hangu nesai.